Nyingena and Simon Maina Korea, aspirant Marachi West Ward, anima kuwa yombolo, tariko chiko, duimara buru, akuwa yomondigon, Maina Simon Korea, ombolo. Tanyeni kiti mokamano, ibro bedne konyo ganda, mamarachi West. Nyisai mundu gwidi kiti mokamano. Hallelujah. Ya. Nitim zin konani. Tuna leta wawo. Fins on the beat. Hashtag Inua Jami. Marachi West Inua Jami. Ati Simon Korea Inua Jami. Azimio la umoja Inua Jami. Ati 2022 tasimama na Maina. Tasimama na Maina. 2022 tasimama na Maina. Marachi West tasimama na Maina. Ati 2022 tasimama na Maina. MCA tasimama na Maina. Ati 2022 tasimama na Maina. Maina tasimama na Maina. Tasimama na Maina. Maina tasimama na Maina. Tasimama na Maina. Maina tasimama na Maina. Kazi kwa vijana, masomo kwa jamii, nani uboreshaji wa utajiri, nani ukija kwa kiunga hakunyimi mami. Ukija kwa kiunga hakunyimi. Hashtag Inua Jami. Marachi West Inua Jami. Ati Simon Kuria Inua Jami. Azimio la umoja Inua Jami. Ukenda kala kala paka wola yocha. 2022 Maina ni anyala. Kondole Maina sacho tuibidida. Marachi West sasa baho moire. Kusingire chuli akuna kulala. Kuche kondole Maina kumwe kazi kusala. Nimbola Maina oye. Nimbola Maina oye. Hashtag Inua Jami. Marachi West Inua Jami. Ati Simon Kuria Inua Jami. Azimio la umoja Inua Jami. Check. Lengo lake kuinua biashara. Marachi West tuinuke kiuchumi. Basaris ataleta mashuleni. Barabara njiri majisaki kwa jami Murengo ni azimio la umoja. Tuungane kwa pamoja pige kura kwa pamoja ju. Watu wanangoja azimio la umoja. Litakalo tuongoza kuinua ijami. Hashtag Inua Jami. Marachi West Inua Jami. Ati Simon Kuria Inua Jami. Azimio la umoja Inua Jami. Kila hapa Bujumba Inua Jami. Kule Busire Inua Jami. Nyamwanga Ugaji Inua Jami. Masebula na Musire Inua Jami. Hapa Bumala Inua Jami. Hata Burinda Inua Jami. Buwahala Inua Jami. Sigulu na Buwaku Inua Jami. Mpaka Ugungu Inua Jami. Hata Nango Inua Jami. Buya Busibula Inua Jami. Inua Jami. Now Inua Jami. Juu hashtag Inua Jami. Marachi West Inua Jami. Ati Simon Kuria Inua Jami. Azimio la umoja Inua Jami. Simon Kuria hapa, Marachi West aspirant. Sababu kuu ya kusimama ni kuhakikisha watu wetu wamepata maisha bora, jamii zimeinuliwa, watoto wameenda shule. So come 2022 mwezi wa 8 tarehe 9, Simon Kuria akamaina Inua Jami, ninaomba kura yako na ninaamini ya kwamba ukinipa kura yako utakuwa umeinua Jami. Asanteni sana, asanteni sana watu wa Marachi West.